Mtazamaji, viongozi wa mataifa mbalimbali wamempongeza naibu rais William Ruto kwa kuchaguliwa kuwa rais wa tano wa taifa hili. Katika jumbe zao za pongezi, viongozi hao walisema wataunga mkono serikali mpya na kwamba wataendelea kuimarisha ushirikiano baina ya nchi zao na taifa hili. Afisi ya ubalozi wa Marekani humo nchini imewapongeza wa Kenya kwa kutekeleza haki yao ya kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Katika taarifa kupitia mtandao wa Twitter, afisi hiyo ilisema, na ninanukuu, chini ya uongozi wa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, tume hiyo ilimtangaza William Ruto kama mshindi katika uchaguzi wa urais. Hii ni hatua muhimu katika mchakato wa uchaguzi. Kadhalika walisema kuwa nchi ya Marekani na Kenya zitashirikiana ili kuboresha huduma za matibabu, kuimarisha amani na usalama, kuendeleza heshima za haki za binadamu na kuimarisha uchumi wa nchi zote mbili. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alituma ujumbe wake wa kumpongeza rais mteule William Ruto kupitia mtandao wa Twitter. Alisema Kenya yenye ustawi na umoja itachangia katika ustawi wa bara Afrika. Alisema anapania kufanya kazi na rais mteule ili kuafiki Afrika tunayonuia kupata. Rais wa Uganda Yoweri Museveni pia alimpongeza William Ruto kama rais wa tano wa taifa hili. Museveni alitoa hakikisho kwamba taifa lake litaendelea kushirikiana na Kenya kuendeleza ajenda ya umoja wa kanda hii na bara Afrika kwa jumla kupitia Jumuiya Afrika Mashariki na Umoja wa Afrika AU. Rais wa Tanzania Samia Suluhu pia aliwapongeza Wakenya kwa kushiriki kwenye uchaguzi kwa njia ya amani na kumpongeza rais mteule William Ruto. Alisema wanatazamia kuendelea kushirikiana na Wakenya ili kuimarisha uhusiano wao wa kihistoria. Na waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed pia alitume ujumbe wake kwa William Ruto. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir pia alimpongeza William Ruto na kusema kwamba kuchaguliwa kwa Ruto kunadhihirisha kwamba Wakenya wengi walifurahishwa na mfumo wake wa kiuchumi wa bottom up. Kadhalika alisema jukumu linalomkabili Ruto pamoja na wapinzani wake ni kuunganisha Wakenya kwa ustawi wa taifa hili.